Aya, asante ni sana kwa Kenya. Kwa majina ni Mujukuu Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Macho wa governor mtukufu Simba Arati mwenyewe. Nimesikia mengi kisemwa ya kwamba sijui nani Alisaliti. Kwanza wacha nianze na mambo ya maswala ya Jalas. Kijana mwenzangu anasema ya kwamba Jalas alimsaliti Raila Odinga. Kama Jalas alimsaliti Raila Odinga, je, Raila Odinga si pia alimsaliti Wanainchi? Hiyo ndio swali ambalo nafaa kujiuliza. Raila Odinga alituambia kwa mkono ya Ruto ni mchafu. Imejaa uchafu. Hawezi salamina na Ruto. Leo hii mheshimiwa baba anatumia GK ya serikali ya William Ruto. Hayo tuweke kando. Maswala ya mambo ya tax na budget ya taifa letu ya Kenya. Nataka nihakikishie Mjaluo na Muluya. Wao ndio wamekuwa na kierere kwingi wakishabikia Wakikuyu wakati wanabomolea nyumba. Wakishabikia Wakikuyu kwamba walehonywa na Uhuru Kenyatta. Wakishabikia Wakikuyu kwamba wafinye na William Ruto. Nataka kuambia wakati uko kuna dhana kama hiyo, hiyo dhana ni kufanya kwamba unakuwa mpotofu, hiyo dhana ni kufanya unakuwa maskini. Ya kwamba kwenu hakuna kampuni ambayo inaweza kukuajiri. Unafanya nini Nairobi kama unataka mkikuya bomolea nyumba yake? Surudi kwenu pia wende kuishi kwenu. Mandugu zangu, hii Kenya waliojenga ni watangulizi. Waliharibu ni hao wanasiasa ambao wajae kuwa katika national wajae kuwa katika kwenye kiti ya president. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kila nyakati, kila muda baada ya uchaguzi tunapigiwa story. Nilinganyanganywa, tuliibiwa. Tukiamua ya kwamba waje tuchukue haki yetu, pia mtu anapiga kona. Ataka kuchukua. 2017 Jaji Mkuu David Kanani Maraga aliamrisha kwamba turudi mambo ya uchaguzi. Wengine waliopeleka serikali kotini walikataa kuenda uchaguzi. Kisa na maana watanyanganywa. The only problem ni tukunaka hapa Kenya. Mambo ya kuchukua ushuru kwa Mkenya. Hautawahi sikia kiongozi yoyote. Hautawahi kutoka Western Kenya wala Nyanza, Luoland. Hautawahi kusikia. Mambo ya kupiga mdomo kwa matanga, lakini ndani ya National Assembly hautawahi muona. Wajumbe wa ODM ni 83. Wakati mswada wa bajeti kinapoletwa katika kwenye National Assembly hawapo. Utaona wabunge watano, wawili. Wengi wao wanakula roda. Wanaenda kupiga siasa kwa matanga. Hapana. Hapo ndio wanaenda kudithia watu. Ruto ni mwafinya kwa matanga. Kwani amechagulia mbunge alete mswada wa bajeti katika kwenye matanga? Haipo. The same na wabunge wetu kutoka Western Kenya. Ukisikia wakifoka, wanafoka kwa kanisa na kwa matanga ama kwa michango. Lakini ndani ya National Assembly ambao wanafaa kufoka hawapo. Mandugu zangu, ukisikia mheshimiwa Rigathi Gachagua akijitokeza akipiga kelele na governor wa Nyeri Mutahi Kahiga wakipiga kelele wakisunguka Monday to Monday kwa ajili mambo ya serikali hii, jua ya kwamba wamefinywa. Wanu wafanya biashara, we mwenye unashangilia, hauna hata biashara ya kuhusa mguu ya kuku. Imewadia wakati, sisi kama Wakenya, inji yetu kuna wale waliotangulia, lazima tukubali ya kwamba mandugu zetu kutoka Central Kenya walitangulia. Na wao ndio wameshikilia uchumi ya Kenya, lazima tukubaliane nao. Kwa mia, Kenya letu waliotangulia, walioshikia hii Kenya, ni mandugu zetu kutoka milima Kenya. Mambo ya kuona hii tax, kuova tax wana Kenya, si kwa sababu ati wanataget watu fulani. Kuna jamii fulani wanatagetua ya kwamba walikuwa nao wanafaa kurudi chini. Kama walikuwa nao, nyinyi mliokuwa hapo mulifanya nini? Vita iliyoko sasa hivi ndani ya serikali yetu ni vita ya kati ya pesa ya mlala hoi. Pesa zetu tunatoshwa ushuru, hatuoni mjengo ya barabara, hatuoni mjengo ya shule, hatuoni masomo kamili ya wanafunzi, na tuoni matibabu kamili ndani ya hospitali. Chochote inalo fedha hizi ambayo ichukuliwa kwetu haina faida kwa Mkenya. Ndugu zangu, serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa ameongeza kwa 3%.
tulikuwa na 5% government. Ile tax ambayo ilikuwa inachukuliwa Uhuru kaongeza 3%. Ndugu zangu, Uhuru Kenyatta amejenga Dongokundu. Uhuru Kenyatta amejenga Otaring Road. Uhuru Kenyatta amejenga northeastern bypass. Uhuru Kenyatta amejenga railway. Uhuru Kenyatta amefanya renovation Kisumu port. Uhuru Kenyatta amejenga aero interchange. Uhuru Kenyatta amejenga Kiricho Kisumu road. Uhuru Kenyatta amejenga Busia Tosurare road. Tunashindwa. Pesa zetu ambayo imepigwa dabu 16%. William Ruto rais wa Jamhuri ya Kenya anajenga naye nini? Hiyo ndio maswali ambayo unafaa kujiuliza kama Mkenya. Waje kushangilia wakati unaona kwamba sasa wengine wanafinyiliwa. Huyo mwenye anafinyiliwa ndio unaishi kwake nyumba yake hapa hapo jijini. Wakati imewadia tuwaje kupoteshwa. Sasa sisi wa jamii ambao tunatoka Western Kenya na Nyanza, tuwaje kupoteshwa. Ya kwamba tunadanganywa kwa misingi. Ya kwamba ndio uzuri kutoka Central ni wa kabila. Sisi wenyewe viongozi wetu ni wa kabila. Ana kudanganywa ni wa kabila, usiku wanakula na Wakikuyu kwa hoteli zao. Wana kudanganywa Wakikuyu hawapendi, lakini saa 9 usiku wakati wewe uko unalala, wananyemelea wao. Hao Wakikuyu wanapiga na biashara usiku. Hapa nje wanakupambaza Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu ni waizi. Kwa nini wao wasiibe? County government ililetwa miaka 11.5 sasa hii. Enda kule kwetu Nyanza Western, uuliza governor, nionyeshe kampuni yako. Huyu governor ako na mambo ya kesi ofisadi. Ameiba akakuja kujenga hapa Nairobi. Kule kwenda kule Kiambu, hizo maeneo zote ya Central Kenya, wakiiba wanajenga kwao. Mandugu zangu, mahali imefika tuwache kupotoshwa na masuala ya mambo ya financial bill. Sasa nimeona wabunge fulani wa Azimio, wengine wanarandaranda. Kama kuna mtu ambaye anafaa kujiuliza, Kalonzo anashutumu William Ruto, na William Ruto anamlipa 1. Something million pension. Yeye pia aache kuchukua pesa kwa William Ruto, kwa serikali ya William Ruto, ili hiyo milioni moja ambayo anachukua kila mwezi ikuje kwa Mkenya. Tuwache kunyang'anywa. Tuwache kudanganywa. Shida ya inji yetu ni viongozi. Asiwa kama kuna viongozi wa tundu, ni viongozi wa upinzani. Hao wanakudanganya. Wanakula serikali, wanakudanganya. Wanapiga biashara na serikali, wanakudanganya. Ngoja Jumaine utaona sarakasi. Jinsi watafanya. Ngoja Jumaine. Kwa sababu wabunge wamepambazwa na mambo ya CDF. Uliza mjumbe wako, kama CDF inagawanywa equally 149 million. Enda Kiaru constituency. Enda Alego, Usonga constituency. Mali Samuel Atandi anatoka. Na mali mheshimiwa Ndini Nyora anatoka. Ukienda Kiaru, mtoto ama mzazi anapeleka 1000 patamu. Ukienda Lego Usonga constituency, Samuel Atandi, mzazi anapeleka 2000 patamu. Uliza mjumbe wako. Pesa ambayo si ya CDF, anakudanganya na 2000 unapanga naye line kuanzia usiku hadi asubuhi. Anakupa 2000. Kwani ya Samuel Atandi anapata wapi yenye anasomesha watoto katika constituency mzima? Ya Ndini Nyora anatoa pesa wapi? Hao wabunge wote ni walagai. Isipokuwa bunge hili sio walagai. Samuel Atandi ambaye anasomesha mtoto wa maskini na mheshimiwa Ndini Nyora. Waliobaki wote ni cartel. Kubali kuumia, kubali kufinywa. Uliza Ruto pesa zetu anapeleka wapi? Baada taibia. Lakini mtu asikudanganye kwamba wako serikali. Wabunge wote wananunuliwa kama kuku na serikali ya William Ruto. Asanteni sana. Asante. Yes sir, yes sir, yes sir.